vile tu Hustler Nation imefika Kitui na kila mahali, Kisii imeingia ndani zaidi. Mukiona mheshimiwa Kalonzo, mumwambie namna hii. You cannot use the same formula and expect different results, over and over and expect different results. Akifanya makosa tena afuate ule jamaa, kusema tu kweli Wakamba mtadharauliwa zaidi. Tuambiane tu kweli. Na akisimama peke yake, hata nyinyi mnajua, kampeni yake yote inakuanga tu Kambani. Hakuna mahali kwingine, Masaku, Mwingi, hiyo tu hapo hiyo area. Mwambie tu kweli, aingie chama cha UDA. Na hii chama haina ubaya. Ukiingia tutaenda nomination, wabishane na huyu mungwana, yule mwenye atachukua kwa nomination atatoboa ama namna gani? Na ndio maana hata unaona mheshimiwa Waiguru amekuja hapa. Si ati ajui ya kwamba hakuna mtu kama Purity Ngirishi huku, but she's ready to face the nomination. Kwa sababu hii kitu hakuna kitu ya kupewa free. Hata mimi ninaambia watu kule Kisii wakuje wabishane na mimi kwa nomination. So hata huku juu it is not an automatic ticket ya kwamba tutapatia UDA itapea ticket mheshimiwa William Ruto. Hata Kalonzo anaweza kuja hapa wabishane kabisa, watu ajaribu kutembea Ukambani na kila mahali.